Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج بھی میں صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی Halifa mtukufu wa iyadahu Allah ta'ala bin Ashil Aziz anasema kwamba leo tena mimi nitaeleza ruya na ndoto za masuhaba wa Sayyidina Ali salatu wa salam. Khuda ta'ala ke sath taluq aur khuda ta'ala ka inke sath sulook kya tha. Riwaya hizi zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na uhusiano na gani na hawa masuhaba na masuhaba walikuwa na uhusiano gani na Mwenyezi Mungu. Hata riwaya zingine kwa ajili yetu mpaka leo ni mwongozo na mwelekeo, kwa sababu katika riwaya hizi kuna nasaha mbalimbali. Hazrat Mia Muhammad Zahuruddin Saheb mafake ki halat mein din ke 12 baje leta hua tha. Aliyefanya bayat mwaka 1905, yeye anasema kwamba siku moja mimi nilikuwa na njaa sana. Saa sita mchana nilikuwa nimelala na mke wangu alikuwa ananipatia masaji, na katika hali hii mimi nikapata usingizi na nikalala. Katika ndoto mimi naona kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alivaa mavazi rangi ya blue amekuja nyumbani kwangu na ameshika bakuli mkononi mwake, na akaja na akanipatia ile bakuli na akasema kwamba miaji, nimekuletea maziwa haya, unywe maziwa haya. Nilipokuwa karibu kunywa maziwa yale, yule mwanamke akasema kwamba nimeshatia sukari, kwa hiyo uchanganye. Nilipoanza kuchanganya, nilipokuwa karibu kuchanganya sukari, katika hali nikaamka, mke wangu ambaye alikuwa ananipatia msaji akaniuliza kwamba je, umeogopa? Nikasema mimi sikuogopa, bali mimi niliona ndoto moja, na ndoto ile nilimuelezea mke wangu. Na baada ya dakika kama 5 hivi ilipopita, mwanamke mmoja ambaye alivaa mavazi rangi ya blue na alikuwa na bakuli akaja nyumbani kwangu, na alikuwa mama wa mwanafunzi wangu mmoja. Yeye akanipatia bakuli ile ya maziwa na akasema unywe maziwa. Nilipokuwa karibu kunywa akasema nimeshatia sukari ndani yake, basi ukoroge. Mke wangu alikuwa anaona hali yote, akasema kwamba hii ni ndoto yako, umeshawahi kunielezea na imeshatimia vile ulivyoeleza. Huzuri anasema kwamba baadhi wakati Mwenyezi Mungu hivi pia anatimiza ndoto ya mtu kwa ajili ya kuondoa njaa ya mtu mmoja. Mwenyezi Mungu alifanya mpango mara moja,
wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wakisema waseme kwamba labda huyu alipata wazo yule mama na akaleta maziwa na labda imetokea kwa bahati, lakini hii haiwezi kuwa kama ni jambo la kawaida, kwa sababu upande moja Mwenyezi Mungu alimuonyesha ndoto na upande mwingine alitia katika moyo wa yule mwanamke, na Mwenyezi Mungu alitia moyoni mwake kwamba aondoe njaa ya mja wake, na hivi alitimiza ndoto yake. Hadhrat Maulvi Abdurrahim Sahib Nayyar aliyejiunga na jumuiya mwaka 1901, yeye anasema, mimi nilipokuwa mwalimu katika shule, siku moja Maulvi Sherli Sahib aliyekuwa mkuu wa shule wakati huo, kuhusu mchezo tulihitilafiana, na mimi nilikuwa msimamizi wa michezo. Siku ile ile usiku nilifanya dua katika tahajjud, kwa sababu ya ihtilafu iliyotokea nilikuwa na wasiwasi sana. Nilipofanya maombi nilionyeshwa, ilikuwa imeandikwa maandiko juu ya karatasi kwa no tournaments no games. Anasema baada ya siku ile, kwa sababu ya maradhi sikuweza kushiriki katika michezo, na vile vile katika siku za michezo mvua ilinyesha sana, na kamati ya Gurdaspur iliahirisha michezo, na wanafunzi wetu walifurahi sana kwamba ufunuo mmoja ulitimia, kwa sababu ufunuo huu ulielezwa kwa wale wanafunzi pia, na walikuwa na furaha kwamba ufunuo wa mwalimu wetu umetimia. Wale wote walipofika Kadian kwa kupiga nare Allahu Akbar, Sayyidina Muhammad sallam alipata taarifa kwa yule nilimwandikia habari yote ya ufunuo. Sayyidina Muhammad sallam aliniandikia kwamba ufunuo wako umetimia, na hiyo inaonyesha usafi wa moyo wako. Na hivi Sayyidina Muhammad sallam alikuwa akifurahi kwa kusikia ufunuo wa maswahaba zake. Hazrat Sheikh Ata Muhammad Sahib sab patwari wanjua bayan farmate hain ke jab deewar ka muqadma tha, Hazrat Sheikh Ata Muhammad Sahib tareekh ko tashreef le gaye hue the, anasema Qadian mein jo unke chacha bhaiyon ke sath jo deewar ka muqadma tha, wakati ilipokuwa kesi ya ukuta, jis kisi ko Sayyidina Muhammad sallam alienda Batala kwa ajili ya kesi, na kesi ya ukuta ilikuwa baina ya Sayyidina Muhammad sallam na baina ya cousin zake. Sayyidina Muhammad sallam alisema kwamba mtu yeyote akiona ndoto basi yeye aniambie, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba wewe ni Yusuf wa pili, kwa sababu Yusuf pia alisumbuliwa na ndugu zake, na Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba wewe ni Yusuf sani, yani Yusuf pili. Anasema mimi nilieleza ndoto moja kwamba mimi nakula tikiti moja tamu, na nilimpatia kipande chake moja Abdullah, na ilikauka kile kipande. Sayyidina Muhammad sallam alisema kwamba katika mke wako huyu atazaliwa mtoto. Kwa hivyo mtoto mmoja alizaliwa, na baada ya miezi 11 yule mtoto alifariki, na baada ya yule mtoto mke wangu hakuzaa mtoto yeyote. Hazura anasema ingawa ndoto hii haihusiki na ile kesi, lakini aliona ile ndoto, na kwa hiyo alieleza ndoto hii iliyotimia. Hazrat Amir Khan Sahib alifanya bayat mwaka 1903, anasema Januari mwaka 1917 siku ya Alhamisi niliona katika ndoto kwamba mtu mmoja anakimbiza farasi yake, na mimi nilikuwa karibu na kisima, nilikuwa nimesimama. Kwa kushuka yule mtu katika farasi akasema kwamba mimi ni mfalme na jina langu ni Ahmad Ali, niombee. Kwa hiyo nikafanya maombi, nilipoinua mikono kwa ajili ya maombi yeye pia akajiunga nami katika maombi haya. Tulipomaliza maombi yetu,
yeye akapanda katika farasi yake tena na akakimbiza tena farasi yake. Alifika mbali kidogo, wenzake wengi wakajiunga naye, na pamoja na wenzake akapambana na maadui zake. Maadui walikuwa na masilaha. Kwa kuona hali hii ya maadui, ilionekana kwamba hawezi kupambana nao. Katika hali hii, mtu mmoja akasema, katika ndoto mtu mmoja akasema kwamba je, tausi hawi mzuri sana, lakini anaposikia sauti ya banduki anakimbia, na hivi maadui hawa pia watakimbia ingawa wana masilaha. Nguvu halisi ni nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na msaada wake si kwa sababu ya hali ya kidhahiri. Kazi inayofanywa kwa maombi na kwa kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, haiwezi kufanywa kazi ile katika hali ya kidhahiri. Lakini ndiyo, kila kitu kina wakati wake. Wakati ule unapofika, basi wakati huo Mwenyezi Mungu anaonyesha matukio yake. Hadhrat Mia Imamuddin Sahib Shekhwani anasema, aliyefanya bayat Maka 1889 tarehe 23 ya Machi. Kuna ndoto yake fupi, anasema kwamba katika sehemu itwayo Kanda, Senam al-Islam alikuwa na anatembea pale, na alikuwa peke yake. Nikampatia hela, labda ilikuwa rupia 20 au ilikuwa rupia 2-3, ilikuwa pungufu rupia 2-3. Akasema Senam al-Islam akasema kwamba hii ni nini? Akasema niliona katika ndoto kwamba nimekupatia hela kiasi hii, kwa hiyo upokee. Hadhrat Amir Khan Sahib aliyefanya bayat Maka 1903, yeye anasema kwamba kaka yangu alikuwa na kesi yake ya ardhi yake ya Ta Muhammad Khan Sahib. Tarehe 21 wa Januari 1913 niliona kwamba mke wake anafunga ndoa na mtu mwingine, kwa hiyo ile kesi ilifutwa na ile property pia ilikuwa haikupatikana. Huzuri anasema baadhi wakati watu wanaandika ndoto yao, na baada ya kuona ndoto wanaanza kuwalaumu watu wengine na wanaanza kuwa na wasiwasi, lakini ndoto inakuwa na maelezo yake. Hapa aliona ndoto kwamba mke wake anafunga ndoa na mtu mwingine, na ilikuwa kesi ya shamba, kwa hiyo alishindwa kesi hii. Hadhrat Amir Khan Sahib anasema aliyefanya bayat Maka 1903, na riwaya yake nimeshawahi kueleza sasa hivi, kwa sababu ameeleza riwaya chungu mzima kuhusu ndoto zake. Anasema tarehe 18 wa Desemba wa 1912, katika ndoto nimeona kwamba mtoto amezaliwa nyumbani kwangu, na kwa kumchukua yule mtoto, mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nagawanya tamu tamu. Mtoto ni mzuri lakini ni dhaifu sana. Tarehe 15 Februari 1913, Mwenyezi Mungu alinipatia mtoto. Halifa wa kwanza radhiallahu ta'ala anhu alimpatia jina Abdullah Khan, na udhaifu wake 1938 inaonekana, inapatikana hata baada ya miaka 24. Kisha kuna ndoto yake huyu bana Amir Khan Sahib, anasema kwamba tarehe 24 wa Novemba 1913, katika ndoto mimi niliona kiongozi wa mabaneani aliyekuwa na maradhi ya ukoma, lakini pamoja na hali hii mwili wake ulikuwa madhubuti sana, na kwa kuonyesha nguvu ya mwili wake alikuwa akiwavuta vijana kwenye maisha ya kuishi bila kuoa, na kwa kupaka rangi juu ya shaba nyekundu alikuwa kusema kwamba hii ni dhahabu. Nikamwambia yule kiongozi wa mbaniani kwamba mbele yangu wewe upake rangi, utengeneze dhahabu, na kwa kusema kwangu akaogopa kidogo, lakini kwa fahari akaanza kutengeneza. Na nikamwambia ngoja sasa nitakuonyesha uhakika wa dhahabu yako, mimi nitachoma moto juu yake kisha nitapiga nyundo, kwa hiyo uhakika wake utajulikana. Na kwa
fedheha yule akasema kwamba usifanye hivi, pengine siri yangu itajulikana. Baada ya hii nikaanza kuwahubiri wafuasi wa huyu kiongozi wa Baniani, na nikaanza kuwaelezea mafundisho mazuri ya dini tukufu ya Islam. Na yule kiongozi wa Baniani pia aliendelea kusikia vizuri. Na wafuasi wa huyu huyu kiongozi walipata athari sana, na wakasema kwamba utusomee kitabu cha Mirza Sahib. Na baada hii nikamwambia yule kiongozi wa Baniani kwamba angalia, Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu nguvu, akitumia ile nguvu mahali pasavyo basi atapata faida yake, lakini ikiwa hatumii ile nguvu basi atapata hasara. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ameweka nguvu ya rehema ndani ya mwanadamu. Ikiwa mtu ambaye amedhulumiwa akileta kesi mahakamani na akitaka kumpatia mdhalimu adhabu, lakini mtu akikataa kutoa ushahidi kwamba si rehema kumpatia adhabu mdhalimu, je, hii ni sahihi? Kisha katika ndoto ile ile mimi naona kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia macho kwa ajili ya kuona. Ikiwa mtu hatumii macho haya basi atapata hasara kubwa sana. Angalia, ikiwa mkulima anafunga macho yake na halimi shamba kwa kutumia macho yake, atapata raha gani? Kwa mfano wangu huu, wale wafuasi wa huyu kiongozi Baniani wakasema Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu nguvu ya kuzaa watoto. Ikiwa mtu hatumii nguvu hii basi watoto hawa wazuri watapatikanaje? Baada ya hii nikamwambia wale wafuasi wa yule kiongozi wa Baniani kwamba angalia, huyu kiongozi wa Baniani ambaye anawapatia nasaha ya kutokuoa, ikiwa wazazi wake wasingeingiliana, huyu angepatikanaje? Angezaliwa namna gani? Kwa kusikia dalili hii, yule kiongozi aliathirika sana, na akasema kwamba watu wa zamani waliona kwamba njia hii ni nzuri, lakini hakuna aliyefikiri kuhusu hoja hii. Lakini Mirza Sahib amekataa batili wa kila aina na ameeleza haki waziwazi. Anasema kisha nikamwambia kwamba ikiwa utaratibu huu ungewekwa ndani ya wanyama, basi wanyama wa kupanda safari wasingepatikana, wala wanyama wa maziwa wasingepatikana, wala lengo la kuumba viumbe pia visingepatikana, ambayo ni wa makhlaqtu jinna wal insa ila liyabudun, wale vile manabii pia wasingepatikana. Nilipowahi kusema hayo, anasema katika ndoto mimi nikaona kwamba halifu wa kwanza aliyekuwa anatoa darsa ya Qur'an tukufu kwa kufanya ishara pande wake akasema kwamba unayopata elimu ya Qur'an tukufu kutoka kwangu, ungefuata njia hii usingepata nafasi ya kujifunza Qur'an tukufu. Wale wanaoacha dunia na wanaona kwamba wanafanya wema sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimfundisha katika Qur'an tukufu. Nilipoamka nikaelezwa na nikaelemeshwa kwamba ukoma wa yule kiongozi ni kwa sababu ya kuacha tabia na maumbile ya nature ya Mwenyezi Mungu. Huzuri anasema kazi yoyote inayofanywa kinyume na nature ya Mwenyezi Mungu, au siku hizi kuna makundi kadhaa ambayo yameundwa kwa ajili ya kazi hii, na bunge na idara ya inayotengeneza sheria inapotunga kanuni kinyume na nature ya Mwenyezi Mungu. Katika hali hii kanuni ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi, na katika hali hii mataifa yanaangamizwa. Siku hizi basi wanajumuia ambao wanaishi katika nchi mbalimbali ya dunia wanatakiwa wao wafanye maombi sana, na wanajumuia wafanye maombi ili wasiwe sehemu ya kazi hii wanayotaka kufanya watu hawa siku hizi kinyume na nature ya Mwenyezi Mungu. Hazrat Abdul Sattar Sahib, mwana wa Abdullah Sahib, anasema
anasema alifanya bayetu mwaka 1892 kwamba mke wangu alieleza ndoto kwamba Sainama alayhisalam alinipatia rupia 2. Kesi ilipokwisha, Sainama alayhisalam alimpatia rupia 2 na hivi ndoto ilitimia. Kisha Amir Khan sahib kuna riwaya yake tena, anasema kwamba tarehe mosi ya June 1905 katika ndoto nilianza kuvua samaki katika maji safi, na katika hali hii tufani ilikuja na ilipungua kidogo tufani na matetemeko ya ardhi yalianza, na kwa kuona hali hii nikafanya sijda, na katika sijda nikaanza kusoma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Na katika hali hii tetemeko lingine likaja, na watu wakaanza kusema kwamba haya ni matetemeko ya kawaida, matetemeko makubwa yatakuja baadaye. Waliposema hivi, ilitiliwa moyoni mwangu kwamba endelea kufanya sajda, matetemeko yatakuja. Kwa hiyo baadaye matetemeko makubwa yalikuja ambayo ilileta maangamio makubwa. Huyu bana anaeleza matetemeko ya ardhi iliyotokea katika mwaka 1905 katika Kangra. Labda yeye bana aliambiwa kwamba katika siku za usoni matetemeko mengine pia yatatokea. Lakini katika ndoto hii kuna funzo lingine pia kwamba kwa kuona hali ya matetemeko ya ardhi, mtu hatakiwi agafilike, bali anatakiwa aendelee kumsujudu Mwenyezi Mungu na aendelee kufanya maombi, ndipo katika hali hii anaweza kusalimika katika maafa. Katika zama ya Sainama alayhisalam kuna bishara kwamba matetemeko na maafa yatatokea. Kwa hivyo tunatakiwa tuendelee kumsujudu Mwenyezi Mungu na tuendelee kuinama mbele yake. Kisha Amir Khan sahib anasema tarehe 29 wa Mei 1905 katika ndoto mimi niliona kwamba kuna mvua kali na hewa kali sana. Kwa kuona hali hii, watu wakakimbia katika uwanja mkubwa, na kwa hofu hii kwamba isije miti ikaanguka juu yetu, na maskini wakaona kwamba ni afadhali wakimbilie kivuli cha miti. Na wale maskini walipokimbilia miti, kivuli cha miti, hewa kubwa ilikuja, na wale wote waliokuwepo katika uwanja wakaangamia. Na kwa kuona hali hii nikaona kwamba mwisho mwema ni yule ambaye anakuwa na mwisho mwema. Huzura anasema kwamba kwa kawaida wanampokea manabii wa Mwenyezi Mungu ni watu maskini na wanakuwa chini ya kivuli chao. Hazrat Amir Khan sahib anasema tarehe 25 wa June 1905 nilimuona Sainama alayhisalam anafanya ibada nyumbani kwangu mahali paitwao Ihrana. Alipomaliza swala akapanda juu ya farasi. Alipokwenda mbali kidogo akasema kwamba je, kuna mtu yote ambaye anaweza kumfahamisha khalifa wa kwanza kwamba yeye pia ajiandae mara moja na nawab sahib apeleke barua hii Maulvi sahib. Katika barua nilihisi imeandikwa kwamba kitu fulani kama ni fedha au kuna dhahabu aje nayo. Nikasema kwamba hazur nipo tayari. Kwa hiyo nikachukua barua ile kwa Sainama alayhisalam na nikampelekea Maulvi sahib. Na tulipofika Makka tuliona milima midogo midogo, na ndani ya milima kuna mawe madogo madogo, na katikati ya milima madogo madogo kulikuwa mitaro midogo midogo ya maji safi. Kwa kuona mitaro hii niliona kwamba hii yote ni fadhili ya Mwenyezi Mungu. Katika hali hii maji yanatembea, na mitaro hii ikivunjika kwa sababu ya matetemeko ya ardhi, basi maji yataharibika. Huzur anasema haijulikani maana yake ni nini, lakini inaonekana kuna ishara katika ndoto hii kwamba wafuasi wa ashik mkweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wake wata kutoka Makka wata eneza mafundisho mazuri na safi ya Islam duniani, na kwa kutumia mafundisho haya watajaribu kusafisha dunia hii.
na baraka hii ya uhalifa utaendelea, na mataifa yatakunywa maji katika baraka hii. Hazrat Amir Khan sahib anasema kwamba siku chache kabla ya kifo cha halifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala anhu, niliona katika ndoto kwamba mwezi na jua limepatwa, na maana yake niliona kwamba halifa wa kwanza atafariki. Kisha anaandika tarehe 12/13 ya 1938 usiku nilimuona halifa wa pili radhiyallahu ta'ala anhu pamoja na wanajumuiya wengine, na alikuwa anafanya maombi katika hali hii kwamba Hazur anazunguka. Na Chaudhry Fatema Masahib pia ni pamoja naye tarehe 13 ya January pamoja na wanajumuiya kadhaa. Kuhusu mtoto wa Mirza Abdulaziz Sahib, alifanya dua, na kabla ya dua hii Chaudhry Fatema Masial Sahib alitangaza kwamba dua inafanywa, kwa hiyo ndoto ilitimia hivi. Kisha anasema kwamba September 1912 nilimuona halifa wa kwanza pamoja na ndugu kadhaa, na Hazur, naona kwamba Hazur anasema kwamba sisi hatukubali kwamba makufar wamtukane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukae kwa utulivu. Sisi tunataka kwamba hawa makufar wasagwe kabla ya kutupa uchafu juu ya mtume wetu. Na nilipoeleza ndoto hii, Hazur alisema ndoto hii ni nzuri sana. Anasema tarehe 20 ya Februari 1913 nilimuona Khalid bin Walid na Zirar bin Asgar. Niliwaona kwamba wameshika mapanga na wanaendelea kupata ushindi juu ya ushindi. Hata watu wengi wenyewe wanatupa masilaha yao mbele yao. Hata Yazid pia alitupa silaha yake na akajiunga nao. Hazrat Mirza Muhammad Afzal Sahib, 1903 mwana wa Muhammad Jalaluddin Sahib, anasema alifanya bayat mwaka 1895. Anasema mwaka 1903 wakati Sayyidina Ali salatu wasalam alipoenda Jhelum, nilienda kule, watu walikuwa wengi sana. Watu walipouliza swali, Sayyidina Ali salam alisema hii silsila ni nuru ya Mwenyezi Mungu, na nuru hii haitazimwa hata wakitaka kuzima nuru hii. Katika safari hii alikuwa Shahzada Abdul Latif Sahib pia, na yeye alisema kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba mimi ni uwawe mara tatu katika njia hii ya Mwenyezi Mungu. Amir Khan Sahib anasema kwamba tarehe 6 ya Desemba ya 1913 usiku nilimuona halifa wa kwanza katika ndoto, kwamba katika mkono wake kuna fimbo na kuna nyati yenye rangi brauni anamkimbilia halifa wa kwanza, lakini kwa sababu ya hofu ya fimbo anarudi nyuma polepole mpaka halifa wa kwanza alifika mahali ambapo mtu mmoja alikuwa anatengeneza muhuri, alikuwa katika dukani lake, na mtu mwingine alitaka kutengeneza muhuri ya kibandia ya uhalifa, na yule mtu bado alikuwa katika duka lake. Halifa wa kwanza akafika kule, mwenye duka akasema kwamba je, Maulid Nuruddin Sahib yupo hapa? Niliposema ndio yupo hapa, basi yule mwenye duka akamkamata yule mtu alikuwa anatengeneza muhuri ya kibandia. Na kisha halifa wa kwanza akaingia katika nyumba moja, na nyati pia alikuwa pamoja naye. Mwenye nyumba alikuwa mtu mzuri, mtu mwema na mwenye moyo safi. Akamheshimu sana halifa wa kwanza na akampatia chakula pia. Na Hazur alipotoka nje katika ile nyumba, watu wengi walimzungukia, na katika hali hii yule alikuwa anatengeneza muhuri ya kibandia akakimbia. Alitafutwa sana lakini hakupatikana. Niliruka kwa ajili ya kumtafuta lakini hakupatikana na hakuonekana. Maana yake nimefanya, maana ya ndoto hii niliyofanya ni hivi kwamba ili ashiria maradhi ndefu ya halifa wa kwanza na kuja kwake katika nyumba ya Mwalimu Nawab Muhammad Ali Khan Sahib. Na vile vile Muhammad Ali Sahib aliandika ki madhumuni au kipeperushi dhidi ya halifa wa kwanza kuhusu dhidi ya uhalifa wake. 13/14 ki raat maine khwab mein. Na kisha baadaye Muhammad Ali Sahib alipoenda kutoka Kadian, ndoto hii ilitimia wazi wazi.
Kisha anasema kwamba tarehe 13 ya Machi 1914 niliona katika ndoto kuna asali, na asali ilikuwa inatoka, na sisi tulikuwa tunaweka asali katika vyombo. Baadaye alifa wa kwanza alisema kwamba maiti yangu uoshwe na bana Mwalwi Sherali Saheb, ambaye ni ndugu yangu na ni mtu mwema. Kwa hiyo ndoto yangu hii nilimwandikia Alifa wa pili radhiyallahu ta'ala anhu katika zama ya Alifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala, na wakati huo alikuwa Mirza si Khalifa, Alifa wa pili. Na Mwalwi Sherali Saheb alimosha maiti ya Alifa wa kwanza. Lakini siwezi kusema kwamba maiti ulioshwa kwa sababu ya ndoto yangu au ilikuwa sababu nyingine, lakini hii ni kweli kwamba Mwalwi Sherali Saheb alimosha maiti ya Khalifa wa kwanza, na hivi ndoto yangu ilitimia. Hadrat Khairuddin Saheb, mwana wa Mustaqim Saheb, alifanya bayat mwaka 1906, anasema mpendwa wetu Sinama la salatu salama alipoaga dunia hii na alipofariki, na wakati wa Khalifa wa kwanza ulipoanza, Mwenyezi Mungu kwa sababu baraka ya uhalifa alinionyesha katika ndoto. Katika ndoto mimi niliona kwamba kuna farasi nzuri yenye rangi ya ngano, na karibu na farasi kuna kitanda kimoja, na juu yake kuna mattress nzuri na shuka mzuri, vile vile kuna mto pia juu yake. Na katika ndoto ilionekana kwamba hewa kali imekuja, na hewa ile ni kama ni hewa ya msimu wa joto kama usiku unakuja. Katika India na Pakistan, Hazur anasema wale wanaoishi kule wanajua hewa aina hii inakuja, na kwa sababu ya hii nyasi na vumbi inakuja juu ya mattress, na mimi nasafisha nyasi na vumbi, na naona kwamba ile kitanda ni Khalifa wa kwanza. Nilimwandikia Khalifa wa kwanza ndoto yangu hii. Khalifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala anhu alisema kwa maana yake ni kwamba yote niliyopata umepata sehemu yake pia. Allah tasaim mwana wa Abdustar Saheb alijiunga na jumuiya mwaka 1898, anasema kwamba wakati wa Khalifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala anhu mimi niliona ndoto nzuri, na ndoto hii ilikuwa bishara. Siku za haji, wakati wa tahajjud, niliona kwamba watu wawili wanazungumza. Mmoja akasema kwamba nimesikia kwamba kwamba hapa sura ya marafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonekana. Akasema ndio, upande wa jehlam inaonekana. Akasema angalia, na nilipoona kwamba kuna nyumba nzuri iliyojengwa na vioo na ilikuwa wazi, na ndani yake mahalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wanne walikuwa wamekaa juu ya viti, na ilikuwa hali nzuri sana. Na kule nilimwona Hazrat Usman radhiyallahu ta'ala anhu, baadaye nilimwona Hazrat Abu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na nilimuona Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kwa muda mrefu kwa vizuri. Huzuru alinionyesha uso wake mzuri, alikuwa anafanana na Khalifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala anhu, na ikaja moyoni mwangu kwamba huyu ni Khalifatul Masihi, na ilitiliwa moyoni mwangu kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu anafanana na Mwalwi Nuruddin. Nilimwandikia Khalifa wa kwanza ruya yangu hii. Huzuru akanijibu kwamba ruya yako ni katika bishara, na mimi pia niliwahi kupata bishara za aina hii. Kama kuna bishara hii kwamba amana as dar makane muhabbas raima, na hii ilikuwa ilham ya Sinam na Islam pia, kwamba wale wanaoishi katika nyumba ya mapenzi atakuwa katika amani. Kisha anasema kwamba mimi nilipata ufunuo huu pia kwamba abgeya waqte khaza aaye hain phalane ke din, khuda ke paak logon ko khuda se nusrat aati hai, jab aati hai to phir to ek aalam ko ek aalam dikhati hai. Kehte hain bahut sari khabar tang wakati huo Mwenyezi Mungu aliendelea kuonyesha bishara ya maendeleo ya jumuiya. Kisha anasema kwamba niliona ndoto chungu mzima. Hazrat Usman radhiyallahu ta'ala anhu alinipatia pilau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinipatia tamu tamu ili nigawanye, na
niliswali swala nyuma ya mtume Sayyidina na salatu wasalam na alinipatia maji pia. Hazur alikuwa amesimama juu ya mlima, Hazur akashika mkono na akanichukua juu pamoja naye. Vile vile Hazur alikuwa anakusanya maua, mimi pia nilichagua, nilikusanya, nilimpatia Sayyidina na salatu wasalam. Vile vile nilifanya hajra, niliona Makka Mukarrama, nilizunguka Kaaba na niliona kwamba miti yenye matunda ilipatikana kule, na vile vile niliona kwamba siku za imtihani yangu itakwisha, na wazee wengine pia waliona bishara kuhusu mimi, Mwalimu Abdullah Saheb kwa mfano aliona bishara kuhusu mimi. Kisha anasema kwamba Hazrat Maulana Ghulam Rasool Rajki Sahib tarehe 11 wa Mei 1936 aliona ndoto katika wakati wa tahajjud kwamba Waisrai amekuja katika Kadian, na nimefanya mpango wa wanajumuiya ili wakutane naye, na mimi niko pamoja na Maulana Sahib. Waisrai ana hatari kwa Maulana anataka kumuua, na mimi nina urafiki na Waisrai, nampatia pan na mwambie kwamba huna hatari yote kutoka kwa Mwalwi Sahib, mimi nachukua dhamana kutoka kwake. Vile vile mtu mwingine aliona ndoto yenye bishara kuhusu yeye. Sheikh Muhammad Ismail Sahib wal Sheikh Musita Sahib farmate hain jinhone 1894 mein bait ki ke ae khudae zul jalal jo teri jhooti qasam khata hai. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail Sahib mwana wa Musita Sahib anasema alifanya bayat mwaka 1894, ee mola wangu anayekula kiapo cha uongo anakufa na ngamia, mimi naamini kudra zako na kula kiapo, kiapo chako kwamba wewe ulinifungulia siri hii. Ikiwa nimekula kiapo cha uongo na nimeeleza ufunuo huu uongo na nimenasibisha kwako, basi unaweza kunipatia adhabu. Anaeleza ndoto yake kwamba katika ndoto niliona kwamba kuna bustani na watu wote wako ndani ya ile bustani, na maskani maskini wamekaa upande mmoja na matajiri wamekaa upande mmoja, na matajiri walimchagua Mwalimu Abdul Karim Sahib kuwa kiongozi wao. Na ndoto hii aliona wakati wa sinama la salatu wasalam, lakini ilikuwa kuhusu wa khalifa wa kwanza. Anasema Mwalimu Abdul Karim Sahib alichaguliwa na matajiri na maskini walinichagua mimi kuwa kiongozi wao, na iliamuliwa kwamba hutuba ya kwanza atatoa Mwalimu Abdul Karim Sahib Sialkoti, na mimi nitatoa jibu lake. Hazrat Maulana katika hutuba yake alieleza dalili ya uhalifa wake, na katika hutuba yangu mimi nilieleza dalili ya uhalifa wa halifa wa kwanza, na kisha Maulana alitoa dalili tena, hoja tena ya uhalifa wake, na mimi nilivunja hoja zake. Nilipoanza kuvunja hoja za Mwalwi Sahib katika hali hii, Mwalwi Abdul Karim Sahib aliruka mara tatu na akamwendea halifa wa kwanza na akamuomba kwamba apokee bayati yake, na akasema, Hazrat, kubali, tafadhali kubali bayati yako. Halifa wa kwanza alipokea bayati yake, na halifa wa kwanza alikuwa amekaa peke yake na alikuwa anaegemea mti wa muembe peke yake. Shahidi wa roho yangu ni Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib, na Master Abdurrahman Mehr Singh pia ni shahidi wa ndoto yangu hii. Roya hii aliona katika uhai wa Sayyidina ala salatu wassalam kuhusu uhalifa. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaonyesha ruya, si jambo la siku hizi kwamba watu wameona ndoto siku hizi. Wakati wa halifa wa kwanza, wakati wa halifa wa pili pia ndoto za aina hii zilipatikana.
Hazura anasema zilikuwa ndoto hizi chache nilizozieleza. Jambo lingine ninalolitaka kulieleza ni kwamba sasa hivi katika nchi ya Sierra Leone na Bangladesh mkutano wao unafanywa. Sierra Leone labda mkutano unafanywa sasa hivi. Lakini Bangladesh labda siku ya kwanza ya mkutano umekwisha tangu jumuiya imeingia katika nchi ya Bangladesh. Imetimia miaka 100 mwaka huu, kama jumuiya ya Uingereza pia imetimia miaka 100 mwaka huu. Jumuiya ya Uingereza inasherehekea sherehe mbalimbali ya kusherehekea karne ya jumuiya, na vile vile jumuiya ya Bangladesh pia iliandaa mipango kadhaa, na mipango kadhaa ilifanywa tayari, na mkutano wa mwaka pia ilikuwa sehemu ya sherehe ya karne ya kuingia jumuiya. Na mwaka huu jumuiya ya Bangladesh ilikodi stadium kubwa sana, na kule mpango wa mkutano wa mwaka ulifanywa ili mipango yote ifanywe vizuri, na watu pia waweze kulala vizuri, na watu waweze kushiriki kwa wingi. Mipango ya jalsa salana na maandalizi ya jalsa salana yalifanywa tayari. Juzi maulama wa majina walikusanya wanafunzi wao wa madrasa, na wengine walikuwa katika jamaat ya Islami, walikuwa labda watu 2,000-3,000. Walienda mahali ambapo maandalizi ya jalsa salana yalifanywa, na wakashambulia kule. Polisi ilisimama kule na haikufanya kitu chochote. Hawa wagaidi walioshambulia kule wakavunja vifaa vyote, kisha baadaye wakachoma moto. Na vifaa hivi vilikodishwa, viti na mahema na vitu vingine pia. Ilikuwa hasara ya mamilioni. Hii ndiyo ni mwenendo wa maulama hawa wa majina. Mkutano haukuahirishwa, mkutano unaendelea. Mkutano sasa unafanywa katika eneo la jumuiya, labda eneo ni ndogo na labda itakuwa shida kidogo kule, lakini lazima mkutano utafanywa na utafanyika. Mwenyezi Mungu awalinde wanajumuiya wote, kwa sababu wawakilishi kutoka katika nchi mbalimbali pia wameenda kule. Mwenyezi Mungu awalinde hawa wote, na mkutano pia ufanyike vizuri kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, na shari za hawa maulama iwarudie, na hasara ya mali iliyopatikana. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu tusaidie katika hasara hii. Kwa hivyo fanyeni maombi sana, na mkutano mwingine unafanywa kule Sierra Leone. Jumuiya maulama wa Sierra Leone na maulama wa Bangladesh, tofauti ni hii kwamba kule katika Sierra Leone maulama wametuma ujumbe wao ya pongezi. Wao wana ubinadamu ndani yao kule, ingawa ni upinzani, lakini wanatoa ujumbe wa kupongeza. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuelewa ujumbe wa Sayyidina Ahmad salatu wasalam pia. Kwa hiyo fanyeni maombi kwa ajili ya Sierra Leone. Mwenyezi Mungu ajalie mkutano wao ufanikiwe vizuri, na washiriki wote, wahudhuriaji wote, wanajumuia na wengine waweze kupata baraka katika mkutano wa mwaka. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, jumuiya ya Sierra Leone pia ina imani sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuongeza imani yao, na Sierra Leone na Afrika nzima ijiunge na jumuiya ili
ili waweze kufuata mafundisho mazuri ya Islam hao wote. Baada ya swala ya Ijumaa, baada ya swala nitasalisha jeneza kadhaa ghaibu. Jeneza ya kwanza ni ya Bana Grifa Konde aliyekuwa mwanafunzi wa Jamii Ahmadiyya ya Sierra Leone. Jalsa salana jaisa mtaya ho raha hai uski taiyari. Alikuwa katika mwaka wa pili wa Jamii Ahmadiyya tarehe 31 wa January. Amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama nilisema kwamba mkutano wa mwaka unafanywa na maandalizi yalikuwa yanafanywa kama khudama anafanya. Katika maandalizi haya, katika wakari amal, alianguka katika ngazi na alijuruhiwa na alipelekwa hospitalini, na kwa x-ray ilijulikana kwamba kichwa chake kimepasuka. Kwa hiyo madaktari walishauri upasuaji na maandalizi yake yalikuwa yanafanywa, lakini kabla yake alifariki. Na lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa katika nchi jirani ya Guinea Conakry, na alikuja kutoka kule katika Jamii Ahmadiyya. Alikuwa mwanafunzi mwema sana na alikuwa akifanya bidii sana. Marehemu katika familia yake alikuwa mwanajumuiya peke yake. Alipotoa wakfu maisha yake na alipoamua kuja Jamii Ahmadiyya, watu wa familia walipinga sana, lakini alikuwa na imara sana. Makajana wakati walikizwa alipokwenda Guinea Conakry, wazazi walishuhudia mabadiliko makubwa ndani ya mtoto wao, na kwa kuona mabadiliko haya wao pia walifanya bayat na wakajiunga na jumuiya wazazi pia. Baba wa marehemu ni Pasina Konde na mama ni Sirinyono. Huyu kijana alikuwa mwema sana na alikuwa akipenda sana jumuiya na uhalifa, na jukumu lolote alilolipewa alitimiza jukumu lile hata zaidi ya nguvu yake na uwezo wake. Dusra janaza alikuwa akiwaambia wenzake kwamba alikuwa akisema kwamba fanya dua kwamba wakati wote ni nife katika jumuiya na katika imani ya jumuiya. Chineze ya pili ni Bana Bashira Masab Saraf, aliyewahi kuwa mwenyekiti na rais wa jumuiya ya Daska Halkakot tarehe 24 wa November 2012. Alifariki. Na lillahi na rajiun. Alikuwa mtoto wa Hadhrat Mia Aladita Sahib, alikuwa sahaba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban miaka 61 aliwahi kuitumikia jumuiya. Miaka 16 kae Khudamul Ahmadiyya, 36 miaka katibu wa fedha, 25 sekretari janata, miaka 25 rais wa jumuiya, na zaidi ya mara 40 aliwahi kuwa mjumbe wa shura. Alikuwa akiswali swala, alikuwa akiswali swala ya tahajjud, na alikuwa akipenda ukhalifa, na alikuwa akijitolea sana. Alikuwa mwema sana. Aliwahudumia mahalifa watatu. Vile vile masahaba kadhaa na viongozi wa jumuiya pia walipotembelea jumuiya yake, aliwahudumia sana. Katika Daska Court alinunua sehemu kubwa na akajenga msikiti kule. Alikuwa shujaa sana. Wasiokuwa na jumuiya pia waliathirika kwa sababu ya sifa zake. Mara tatu alifungwa gereza pia kwa sababu ya jumuiya. Ameacha mke, mabinti watatu na watoto wa kiume watatu. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Jeneza ya tatu ni ya Bana Abdul Ghafar Dar Sahib, tarehe 5 wa February 2013 alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa katika mji wa Rawalpindi. Mpaka mwisho maisha yake alikuwa na afya mzuri. Alikuwa na afya mzuri. Umri wake ulikuwa miaka 97, lakini alikuwa akipanda ngazi 26. Siku ya kufariki kwake jioni, baada ya kunywa chai, akasema mimi sitaki kunywa kula chakula, basi mnipatie dawa ya kula usiku. Na saa nne usiku mpo wake alipokwenda kwa ajili ya kumpatia dawa, taa ilikuwa imezimwa na alikuwa amefariki, amekuwa amelala kitandani na alikuwa ameshafariki. Madaktari, daktari aliitwa lakini alikuwa ameshafariki.
Alizaliwa mwaka 1916. Aapke walid Abdul Qadir Dar Sahib Mustaqdis ke sahaba mein se the. Familia yake ni miongoni mwa wanajumuiya wazuri wa awali. Dada jaan ke Hamzul marhum. Baba yake alikuwa miongoni mwa sahaba wa Sinama la Sallatu Salam, na vile vile baba mdogo pia alikuwa sahaba wa Sinama la Sallatu Salam. Shemeji wa babu yake Muhammad Ramzan sahib alikuwa katika mtaa wa Muhalla Kashmiria. Katika msikiti wa Kabutra wala alikuwa akienda, na katika mtaa ule ule Maulvi Abdul Karim Sialkoti sahib alikuwa akifanya mahubiri. Na kwa sababu mahubiri yake babu alisafiri kwenda Kadian. Haj ke liye nikle the, lekin bimari ki wajah se wahan Maulvi Abdul Karim alimwambia babu sahib kwamba, Khaja sahib, wewe ulitoka nyumbani kwako kwa ajili ya kuhiji, lakini kwa sababu ya maradhi hakuweza kwenda kuhiji. Na Maulvi Abdul Karim sahib akasema kwamba Imam Hadi ameshadhihirika, na ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakapokuja Imam Hadi umpokee, na si kwamba umpokee tu bali umpelekee salamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uje pamoja nami na twende Kadian. Yule ambaye amedai kuwa Imam Hadi tumzuru na tufanye utafiti. Kwa hiyo akaenda Kadian. Alipofika Kadian, Sinama la Salama alikuwa amekaa pamoja na maswahaba zake, na maswahaba walikuwa wanauliza maswali na Sinama la Salatu Salama alikuwa anawajibu. Anasema babu akaona kwamba kikao hiki ni kikao cha maulama, kwa nini mimi pia niweke swali moja moyoni mwangu? Ikiwa meza sayo ni mkweli, basi lazima atanijibu, atajua swali langu. Kwa hiyo nikaweka swali moja moyoni mwake, moyoni mwangu, na nikapata wazo hili kwamba nikipata majibu ya swali hili, na swali ilikuwa hii kwamba haki ni nini. Nilipofikiria swali hili, Sinama la Salama akasema kwamba watu wengine wanaswali swala na wanahiji, lakini hawatendei vizuri jamaa zao, ilhali jambo hili ni kinyume na mafundisho ya Qur'an tukufu. Kwa kusikia hii nikapata jibu la swali langu na nikafanya bayat, na nikamwambia mkwe wangu, na nikamwandikia barua mkwe wangu kwamba kuna shamba fulani sikumpatia kaka yangu, kwa hivyo umpatie ile sehemu. Kwa hii ilikuwa athari ya baada ya kujiunga na jumuiya. Dar sahib alisoma mpaka darasa la 5 kutoka Kashmir. Tarehe 1928 alienda Kadian kwa ajili ya masomo. Alisoma mpaka darasa la 7, baadaye alijiunga na jamii Ahmadiyya. 1938 alishinda mtihani ya Maulvi Fazal. Mkewe aliwahi kufariki mwaka 2005. Ameacha mabinti wawili na watoto wa kiume wawili. Ghafar sahib anasema sauti yangu ilikuwa mzuri sana. Mkutano ulifanyika wakati wa halifa wa pili, na nilipata bahati ya kusoma shairi ya Maulvi Abdurrahman Khadim sahib. Nilisoma shairi yake. Tangu nilisoma shairi ile ni miaka 85, lakini bado nakumbuka vizuri shairi ile. Nilipokuwa nasoma shairi, wakati mmoja nilikuwa na ashiria halifa wa pili, na katika wakati mwingine ilikuwa na ashiria watoto walikuwa wamekaa mbele ya halifa wa pili, kwa sababu shairi ile ilikuwa kuhusu halifa wa pili, na alieleza tukio pia kuhusu halifa wa pili radhiallahu ta'ala anhu, kwamba baba yangu alipata maradhi, aliyougua katika Kadian.
Na alinituma kwamba nilete dawa kutoka kwa halifa wa pili. Nilipokwenda kule, halifa wa pili alikuwa anatoka nje, nikamwambia kwamba baba yangu anaugua, kwa hiyo nimekuja kwa ajili dawa. Kwa hiyo halifa wa pili alienda ndani na akatayarisha dawa kwa ajili ya baba yangu, na halifa wa pili alikuwa akimpenda sana, na si yeye tu bali alikuwa akiwapenda watu wote wa Kashmir. Kisha aliwahi kufanya kazi chungu mzima ya jumuiya, na halifa wa pili radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akimtumia kwa ajili ya kazi maalum ya jumuiya. Gazeti moja Isla ilikuwa ikitoka kutoka Kashmir. Halifa wa pili alikuwa akiongoza risala ile, na halifa wa pili radhiallahu ta'ala alimsomesha. Alikuwa akitoa rai nzuri, na wakati wa shura alikuwa akitoa rai nzuri. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Kuna riwaya ya Bana Abdullah Isha sahib kwamba halifa wa pili radhiallahu ta'ala anhu alimteua kuwa mjumbe wa shura mpaka mwisho wa maisha yake. Mpo wake anasema kwamba alikuwa akitukumbusha kuhusu sala, na alikuwa akituuliza kwamba wakati kiasi gani imebaki katika swala, na alikuwa akieleza matukio yake ya mahalifa yaliyotokea pamoja naye. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Kama nilivyosema, nitaswalisha jeneza hizi zote tatu baada ya swala. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.